wewe sasa umetuweka kwa ile maneno ya samani hii ya utamaduni. Mimi nilifaa hii, sijui ilikuwa 10 years ago, lakini saa hii umetuweka kwa maendeleo na pia kwa culture. So inaonekana tunafaa kuanza kuangalia culture yetu kama kikalenji. Mimi nilikuja hapa jana, nikaongea na wasi, nikawambia sasa gavana amesema tufai ile Kipsigis wanafaaga.